Tuangazie La Liga. Tuende moja kwa moja La Liga tukimalizie kinjo. Ijumaa hii. Haya basi leo tu usiku. Tutakuwa na Clasico club moja Granada. Na mbona atapigwa huyu? Bilbao pia wapo. Wapo lakini sasa ndo nakwambia Bilbao kuna uwezekano kwamba atampiga huyu. Athletic Club kuna uwezekano tutampiga Granada mechi leo. Ah, acha na Bilbao tuangalie mechi za kesho sasa. Kesho Jumamosi. Leo ni Ijumaa. Kesho Jumamosi kutakuwa na mechi gani? Mwelekezi wangu tisaidie hapo. Haya basi. Celta Vigo atakuwa na Las Palmas. Celta Rayo Vallecano dhidi ya Osasuna. Osasuna hapa. Valencia dhidi ya Real Madrid, Real Betis kundra. Valencia siku hizi maji baridi, so kunawezekana kwamba bado inaweza kuhangaishwa na Real Betis. Girona timu ya Olunga dhidi ya Cadiz. Mpe Girona. Tupe Girona. Mwelekezi wangu anasema kama muda haupo nasi. Tukubali matokeo. Kabisa. Na mimi nimejifunza kukubali matokeo siku zote. Bwana Mateka na ndio mwisho wa zilizala viwanjani. Mkangai mtangaza mechi gani kesho? Mimi nipo hapa mbona mshangao namuuliza mkangai mbona? Ya sema nakuja yuko nimemwona kuna dini. Yule pale. Yuko pale sini hapa na yule ni Shafizele. Kawaida. So, leo kuna slip ya football slip. Ndio maana nimekuja na kunyunya nimemwona suti pale suti Juma. Nimevalia suti leo. Sio kawaida yake kuvalia suti. Si kawaida yake. Unajua hapo kuna shida. Iwapo si mlo basi ni Juma. Iwapo hajaitwa mlo basi ni Juma. Lakini basi shukrani zaidi. Kesho Jumamosi kuna mechi kadhaa kwenye ligi alafu kumbuka vile vile Coventry na piga dhidi ya United alafu tutakuwa nasubiria vile vile Chelsea, Man City. Ndio kali ilivyo rafu ligi kwa Uingereza, matangazo moja kwa moja. Coventry kutoka Birmingham wamekuja na ubaya. Kabisa. Jiji ambalo limehusishwa na uchawi na ushirikina kwa namna fulani. Man United kuwa tayari kukangwa. Mimi ni Jeff Mogire, mwenzangu ni Walter Kinjo. Nikuwa wakati mwema kuwa tangamana nawe. Mwenyezi Mungu akiridhia tufanye vivi hivi siku ya Jumatatu. Asante na kwaheri.